Ebwana, karibu sana. Leo nakuja kuonyesha ni jinsi gani unaweza ukabeti ili mradi usipoteze fedha yako. Naweza nikakuonyesha mbinu ambayo inaweza kukuwezesha kupata fedha kila siku, ama jinsi gani unaweza ukaingiza fedha kupitia kubeti. Sasa watu wengi waga wanakataga tamaa endapo kama pale mtu anaweka fedha yake, mwisho wa siku anakuja kufeli. Sasa kuna mambo ambayo yanafanyika ama yanayosababisha mtu kufeli mikeka ambayo amebeti. Kitu cha kwanza ambacho natakiwa kukifahamu kabla haujaanza kubeti katika mechi, inabidi uzifahamu tabia za mechi. Kwa mfano, labda kama una MB ama yani una megabyte bando, unaweza kaingia kwenye YouTube, labda kwa mfano Aston Villa na Leicester City, Aston Villa na Southampton. Unaweza ukaingia ukaangalia mechi za miezi ya nyuma kidogo iliyopita, ama mechi zilizopita, hata kama moja, ukaangalia mechi, ukaangalia walitoka kwa matokeo gani, ama unaweza kaangalia tu hata bila kuklik video, unaweza kaangalia walipata matokeo gani katika hiyo mechi. Kwa hiyo utafahamu kabisa Aston Villa labda na Southampton wakikutana, kuna tabia fulani ambayo inafanyika. Labda kwa mfano unaweza kukuta labda Southampton unafungwa 2-1 la Southampton labda ameshinda 2-2, utakuja kufahamu kabisa hapa mtu yoyote anaweza akafungwa. Kwa hiyo unaweza kaweka ile mechi, unaweza kaweka sare, yani kuweka matokeo ya sare. Alafu pia ukiona labda kwa mfano mechi zilizopita mtu huyu kafungwa labda mechi mbili, afa anacheza tena na Aston, kwa mfano Aston Villa amefungwa mechi mbili ama mechi tatu na yule jamaa ambaye anacheza naye. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya safari hii sasa, inabidi umpe sasa yule mtu ambaye amefungwa katika zile mechi zilizopita. Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo ambayo inaweza kusababisha wewe kufanikiwa ama kwenda kutusua. Alafu pia kingine unachotakiwa kukifanya, unaweza ukaamua kwamba yani naweza kusema hiyo ni njia ambayo ni mzuri. Yani unaamua kwamba mimi bwana na mechi na beti mechi tatu tu, na mechi na beti mechi moja iwe moja tu bas. Yani usiongeze kwa mfano mechi 10. Kwa mfano la unaweza kaingia kwenye jackpot ukabeti zile mechi 11 kwa shilingi 500. Zile utakuwa kama unafanya kama siku ukiamua bwana leo mimi ngoja niweke jackpot. Leo ngoja niweke jackpot. Lakini sio mkeka ambao unaweza kusababisha wewe kuendesha maisha yako ya kila siku. Sasa hii naikwambia mimi ndio inaweza kusababisha kwamba wewe upate fedha katika maisha yako ya kila siku. Kwa hiyo utaamua uweke mechi mbili tu. Sasa hizo mechi mbili utaweka kiasi ambacho kwa mfano mechi moja, yani hizo mechi mbili unaweza kuweka 2000. Kwa hiyo unaweza kujikuta unapata shilingi 10,000, 5,000, 7,000. Kwa ina maana unaweka, alafu baadaye tena unaweza ukatafuta tena mechi mbili tena zingine ukaweka kwa kiasi, ama hata 1,000, isipokuwa sasa usiweke mechi nyingi. Yani usiweke mechi nyingi kwa yani mkeka mmoja ukaweka mechi nyingi. Unaweza kaamua uweke mechi mbili mbili mkeka wako labda 2,000. Ya mechi mbili mbili yani zile mechi zinakuwa 4, yani kama 8, yani tuseme 8, 2 na hapa 2 na hapa 2 na hapa 2, hapa unatupia jelo, unatupia jelo, unatupia jelo, unatupia jelo, afu unatulia. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukajikuta unafanikiwa, unaweza kukuta mikeka miwili umeshinda, mikeka miwili umefeli. Kwa ile mikeka miwili unaweza ukajikuta umepata, kwa mfano uliweka 2000, unaweza ukajikuta umepata shilingi 5,000, 6,000 hadi 7,000. Nadhani hapo tutakuwa tumeelewana. Hizo ninasema ni mbinu mbili ambazo zinaweza kusababisha wewe kupata fedha, yani kufanikiwa katika hizi issue za kubeti. Alafu pia unaweza kujiwekea mpango kwamba timu hii kila itapocheza timu hii lazima yani siipi, yani unaibetia timu upinzani itayocheza naye. Kwa mfano walivyo sasa hivi Manchester United, matokeo yake jinsi yanavyopatikana, ile ni timu mzuri ambayo unaweza ukabeti ili madi uweza kujipatia. Yani ukafahamu tabia, yani issue ni kufahamu tabia za timu. Kwa mfano ligi la Uingereza, basi inabidi ufahamu tabia zao. Spain, Ujerumani, inabidi ufahamu sasa zile tabia zao. Sasa njia hii pia itakusababisha wewe kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo zikifika zile timu ambazo mwenyewe umejiwekea kabisa kwamba timu hizi mimi siziwekee odds, ya sizipi yani sizibeti, basi unaweza kujikuta unafanikiwa. Ya yani hapo huwezi kubeti wewe mikeka yako miwili mitatu bila kufanikiwa, lazima utatoboa tu. Na mwisho wa siku ile fedha unavyopata, kwa mfano ulishaanza na jelo ukafikia hatua ukawa na labda 3,000, 4,000, 5,000, basi sasa utaanza kuweka mikeka ya hela. Yani kama umeanza na shilingi 200, basi utaingia katika jelo buku jelo 2,000 hadi 3,000. Kwa hiyo hapa sasa nimekuja kuonyesha ni njia gani unaweza kufanya ili mradi kuweza kuwini katika issue ya kubeti.
Nakumbuka hata mimi nilianzaga na shilingi ilikuwa 500 ile kitu kama hicho. Nikawa na beti mikeka ya 100 mwisho siku kwenye akaunti yangu kwa siku nakuta na nani nikiweka zile mechi nakuta pale nimeingiza shilingi 700, 800 nikapanda sasa. Baada ya 100 nikahamia 200, baada ya 200 nikahamia nikafika 500 kitu kama hicho. Baada ya 500 nikafika hadi 1000. Kwa hiyo mwisho siku kadi jinsi ninavyopata fedha nyingi ndipo na mimi ninapozidi kuweka idadi ya fedha nyingi. Kwa hiyo pia jambo hilo linaweza kukusababisha wewe kufaulu katika issue ya kubeti. Na pia unapobeti jitahidi kuwa na roho ngumu. Yaani roho yako unaweza timu kabisa unaipigia hesabu unajua timu hii hapana hii ngoja tu hii siwekei. Umeona? Labda timu mechi 2-3 zimefanya vizuri basi mechi inayofuata unaamua tu uiue. Labda unaweza kaamua mechi za Barcelona 3. Mechi hizi zote hizi hapana simpi ushindi. Kwa mwisho wa siku unafanikiwa. Kwa hiyo leo nimekuja kuonyesha ni jinsi gani unaweza kufanikiwa katika kubeti. Kwa hiyo cha msingi unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, pia utacomment, utalike, utashare video ili mradi kila ninapopakia video uwepo mtu wa kwanza kupata video. Asanteni sana.